Una investia time, unajua nafaa kuwa kazi, eh, ama mtanilipa. Bana bana, naenda wapi bana? Niko kazi mimi, unaona? Eh? Waza nirudi kazi yangu. Huyu anataka kuepa huyo. Kila mtu anaitwa Dennis Mwangi. Dennis Mwai, yeye anaitwa Dennis Mwai, mimi Dennis. Kwani wewe ndiye boss? Bana yeye ndio boss. Anaitwa Dennis Mwai. Mwai. Mm. Na wewe unaitwa? Mwangi. Hakuna pesa nilipatiwa mimi na mse yote. Ah. Huyu atakona ujeuri mingi sana.